Guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Mimi naitwa Dija na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha ondoke bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So wapenzi, leo tutaongelea kuhusu utunzaji wa ngozi ya mwilini. Mnajua ngozi ya mwilini inahitaji matunzo, lakini kama huwa haikusumbui, yani huwa kila ukipaka mafuta fulani iko vizuri, ukipaka mafuta fulani iko vizuri, ukipaka mafuta gani iko vizuri. Kama haikusumbui, hauwezi kufahamu kama kuna kutunza ngozi ya mwilini. Lakini kwa wale ambao inawasumbua, mara leo ana makunyanzi, mara leo ana machunusi, mara leo makovu ambayo yaeleweki, mara ma stretch marks, mara manini, anajua umuhimu wa kutunza ngozi yake ya mwilini. So kama wewe ngozi yako ya mwilini iko vizuri, jitahidi uendelee kuitunza, na kama ngozi yako mwilini iko vibaya, jitahidi pia uitunze ili iweze kukaa vizuri na isikupe shida yoyote. Utunzaji wa ngozi ya mwilini, wapenzi, hauna shida sana wala hauko complicated sana ukilinganisha na utunzaji wa ngozi ya usoni, kwa sababu ngozi ya mwilini yenyewe inakuwa iko tofauti na ile ngozi ambayo iko usoni. Ngozi ya usoni kwa most of the people inakuwa ni very sensitive, yani kwamba ina react kwa vitu vidogo vidogo tu. Umepaka kimafuta fulani kidogo tu imereact, tofauti na ngozi ambayo ipo mwilini. Lakini utunzaji huu wa ngozi inabidi uende step by step kama unavyotunza ngozi yako ya usoni. So leo nitaonyesha steps ambazo unaweza kufuata na vitu ambavyo unaweza kutumia kwenye ngozi yako ya mwilini ili kusaidia ngozi yako kuwa vizuri, kuepukana na stretch marks, kuepukana na makunyanzi, kuepukana na madoa, kuepukana na chunusi mbalimbali ambazo zinaweza pia kutokea mwilini. So mimi binafsi, wapenzi, huwa nina step 3 tu muhimu ambazo huwa nazitumia kwenye routine yangu ya ngozi ya mwilini mara kwa mara, na zinasaidia ngozi yangu kuwa nzuri na kuepukana na stretch marks. Kama mnavyoona mikononi pia, I don't have any stretch marks, na stretch marks mikononi, and hivyo inakuwa vizuri, inakuwa soft na inakuwa moisturized. So unakuwa una steps zako 3 nzuri ambazo unakuwa unazifuata kila wiki. Unahakikisha kwamba wiki haijaisha hujafanya step hizo. So step ya kwanza kabisa, wapenzi, ni kuiosha ngozi yako. Hakikisha unaiosha ngozi yako, sio unaoga tu, hapana. Take your time, yani chukua muda wako kuosha vizuri ngozi yako ya mwilini. Sugua vizuri ngozi yako kuondoa ule uchafu ambao unajigenerate kwenye ngozi kila siku. So hakikisha unaosha ngozi yako vizuri kabisa kwa kutumia sabuni ambayo sio kali sana na sabuni ambayo inaendana na ngozi yako. Binafsi mimi huwa napenda kutumia sabuni ya African Black Soap kwa ajili ya kuoshia ngozi yangu ya usoni na pia ngozi yangu ya mwilini. Lakini wewe pia unaweza kutumia sabuni hii au ukatumia sabuni yoyote ambayo inaendana na ngozi yako. And also, wapenzi, wakati unaosha ngozi yako, hakikisha hautumii maji ya baridi sana wala maji ya moto sana. Kama tunavyojua, ukitumia maji ya moto sana, ngozi itakuwa imefunguka sana, na hapo ukiwa unaiosha na sabuni ile kwa nguvu, itakuwa inafanya ngozi yako iwe irritated. Kwa hiyo unatakiwa utumie maji ya uvuguvugu, kwa sababu pia ukitumia maji ya baridi sana itafanya vitundu vyako vya ngozi vijifunge na ushindwe kusafisha ngozi yako kiufasaha. So hakikisha wakati unaosha ngozi yako ya mwilini, unatumia maji ambayo ni ya uvuguvugu na pia sabuni ambayo sio kali sana. And step ya pili, wapenzi wangu, ni kuscrub ngozi yako ya mwilini. Yani hakikisha huwa unafanya scrub mara kwa mara kwenye ngozi. Hii itasaidia kuondoa zile cell ambazo tayari zimekufa juu ya ngozi na kufanya ngozi yako iwe na mng'ao, yani ngozi yako ina brighten na ngozi yako inakuwa nzuri sana. So scrub so usoni tu, hata mwilini huwa unafanya scrub. Lakini tofauti ya scrub ya usoni na mwilini ni kwamba ile ya mwilini inakuwa inaandaliwa tofauti na ile ya usoni, na ingredients pia ambazo unazitumia mwilini ni tofauti na zile za usoni, kwa sababu ngozi ya usoni na ya mwilini ni tofauti. So kwa scrub ya mwilini, mimi binafsi huwa napenda sana kutumia unga wa licorice pamoja na sukari. So kutengeneza scrub yangu, wapenzi, huwa mimi natumia unga wa licorice kama nilivyowaambia. Unachukua licorice yako, unaweka kwenye chombo kama hivi, alafu unachanganya na sukari. Kama nilivyosema, unaweza kutumia ile sukari nyeupe au sukari ya brown, wala haina shida. So kwa mimi hapa ninatumia hii sukari ya brown. Nitachanganya pamoja na hiyo licorice. Kiwango cha kuchanganya ni wewe tu utakavyotumia. Kama unataka kutumia mwili mzima, kwa hiyo utachanganya wewe according to wewe utakavyokuwa unaitumia. Kwa hiyo nitachanganya pamoja na sukari kama hivyo, wapenzi, kwa sababu hii licorice inakuwa ni laini. Hivyo basi kuchanganya na sukari inakuwa inaleta ile effect ya kuscrub. Ndio maana huwa tunachanganya na sukari.
And then baada ya kuchanganya hivyo wapenzi, tutachanganya na maji ili sasa uweze kuitumia kama scrub. Unaweza kutumia maji ya kawaida au ukatumia rose water, haina shida kabisa. Kwa hiyo hapa hivi mimi natumia maji ya kawaida kuchanganya. Unachanganya kama hivi hadi pale ambapo utapata consistency ambayo unaitaka, okay? Kwa utachanganya kama hivi, lakini kisha uchanganye na maji mengi sana ili ifai kupaka vizuri kabisa. Na uzuri wa kuchanganya scrub hii na sukari wapenzi ni kwamba wakati una scrub, sukari inakuwa inachanganyikana na maji na hivyo inaisaidia kuweza kulainika na inakuwa haiumizi ngozi. Kama mnavyojua wapenzi, kwenye ngozi hatutakiwi kuweka vitu ambavyo ni vigumu sana. Ukiweka vitu ambavyo ni vigumu sana, ukiscrub na vitu ambavyo ni vigumu sana, itafanya ngozi yako iwe mbaya na ngozi inakuwa inachanika. Badala ya kuscrub ikae vizuri, una scrub ngozi inachanika. Kwa hiyo unapochanganya na maji na sukari, kama mnavyojua sukari kwenye maji huwa inayeyuka, inasaidia kufanya scrub yako isiwe kali kwenye ngozi na iwe na consistency ambayo ni nzuri kabisa kwenye ngozi yako. Kwa hiyo scrub yako inakuwa tayari kama hivyo wapenzi. Utatumia sehemu ya mwili ambayo unahitaji kuitumia. And baada ya kufanya hiyo scrub yako wapenzi, utahakikisha kwamba unasuuza ngozi yako, okay? Baada ya kufanya scrub usiende tena kuosha ngozi na sabuni kwa sababu hapo ngozi inakuwa iko active. Yaani ile ngozi ya juu tumeitoa, imebaki ile ngozi ambayo ni mpya. Kwa hiyo unapoenda tena kuosha na sabuni unakuwa unaharibu. Yaani unaweza ukaanza kuwashwa au ukasikia ngozi inaanza kuchoma choma. Ni kwa sababu unakuwa umetoka kufanya scrub alafu tena unatumia sabuni, ambacho sio kitu kizuri. Ndio maana nikasema unaanza kwanza na kuosha ngozi yako, halafu kisha osha ndo unafanya scrub ya mwilini, okay? And step ya 3 wapenzi ambayo ndo muhimu zaidi kuliko step zote hizi wapenzi ni kumoisturize ngozi yako, okay? Yani kuimoisturize, kuhakikisha ngozi yako haiwi kavu. Umeshamaliza kuosha, umeshamaliza kuscrub, umesuuza ngozi yako, sasa hapo una moisturize, yani unaipa unyevunyevu ngozi yako ili iepukane na stretch marks, iepukane pia na makunyanzi. So kumoisturize ngozi yako, mimi binafsi huwa natumia mafuta ya African shea butter. Kama mnavyojua mafuta ya African shea butter ni moisturizer nzuri sana kwa ngozi ya aina yoyote. So mafuta ya African shea butter kama haya hapa wapenzi, unatumia haya mwilini. Ukishamaliza kuscrub, ukishamaliza kusuuza ngozi yako pale, sasa unatumia mwili mzima. Haya mafuta ni mazuri sana wapenzi na yanasaidia sana upande wa stretch marks, upande wa makunyanzi na pia upande wa makovu ya mwilini. And kitu kizuri wapenzi kuhusu haya mafuta ya African shea butter ni kwamba hayachagui ngozi. Yani kwa ngozi ya usoni yanaweza yakawa yana vary, lakini kwa ngozi ya mwilini hayachagui. Ni mazuri kama ngozi yako ya mwilini ni kavu, kama ngozi yako ya mwilini ni ya mafuta, hayana shida kabisa. Ndio wapenzi, kitu kingine ambacho hamfahamu kuhusu kupata stretch marks, kuhusu kupata makunyanzi ni kwamba ngozi inakuwa kavu. Kwa hiyo ngozi inapokuwa kavu, yani umetoka kuosha, umetoka kuoga, umetoka kunini, haupaki mafuta mwilini, unasema kuna joto, sijapaki mafuta mwilini, mimi ngozi yangu ya mafuta haipaki mafuta. Unapoendelea kufanya hivyo ndio unasababisha ngozi yako ikae kavu, inakosa unyevu na hivyo inasababisha kujivuta vibaya na inatengeneza stretch marks na pia inatengeneza makunyanzi. Kwa hiyo unapokuwa unapaka mafuta mara kwa mara, unapokuwa una moisturize ngozi yako mara kwa mara, inasaidia ngozi yako kuepukana na makunyanzi na pia kuepukana na stretch marks. Na kwa wale pia ambao tayari wana stretch marks, yani stretch marks au makunyanzi tayari imetokea kwenye ngozi, unapokuwa unatumia mafuta haya mara kwa mara au unapokuwa una moisturize ngozi yako mara kwa mara, inasaidia kupunguza lile tatizo. Yani stretch marks zitapungua na pia hayo makunyanzi ambayo tayari yapo kwenye ngozi yatapungua. So mafuta haya unaweza kutumia mwili mzima, unaweza kutumia kama una ngozi ya mafuta, kama una ngozi kavu, kama una ngozi normal, yoyote ya mwilini unaweza kutumia. So utapaka kila siku asubuhi na jioni baada ya kuosha ngozi yako, baada ya kufanya skincare routine yako, utapaka mafuta yako kwa namna ya kuimoisturize ngozi yako. And wapenzi, routine hii ya kufanya scrub mwilini unatakiwa uirudie wiki baada ya wiki. Yani usio unafanya scrub kila siku na uhakikishe wiki haipiti bila kufanya scrub ya mwilini, kwa sababu hiyo inasaidia ngozi yako kujigenerate vizuri na pia inasaidia ngozi yako kuwa na muonekano unaovutia. So kwa yote wapenzi atakayehitaji mafuta haya ya African shea butter, yapo dukani, na pia kuna huu unga wa licorice powder unaweza kupata kwetu, and vitu vyote hivi kuhusu urembo unaweza kuvipata kwetu. So unachotakiwa kufanya ni kupiga simu kupitia namba ambazo unaziona hapa hivyo kwenye screen yako na utajipatia popote ulipo hapa Tanzania. Asanteni sana wapenzi kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, wala usisahau kuniachia comment hapo chini juu ya maoni yako kuhusu hii video, and also ni
niambie wewe skincare routine yako ya mwilini huwa ikoje, na ngozi yako ya mwilini huwa inakusumbua au haikusumbui, na kama inakusumbua huwa unafanya nini ili uepukane na tatizo hilo. Na pia nenda kajaribu vitu hivi ambavyo nimekwambia, alafu urudi hapa unipe mrejesho kuhusu vitu ambavyo nimekuelekeza. So see you guys on my next videos. Napenda sana. Mwah, mwah.